Sorry, broke up. Yeah, now I'm here and I'm talking to Manzi. Okay, then there's a takan Manzi. Light skin, obvious. Now I'm from a folk category. Last mojo kupika. Yeah. Nini yune? Basically, it's on belly. Last mojo kupika na umeiva alafu unaka presentable. Alafu ni confidence taki mse mshae. Ntaka ule mse ndaza kuchukua kwa home niseme. Na we ni mshae ni wataka deo mwenye si mshae. Oja watu hizi kaa wawili washae kwa nyumba. Ai hao. Sindio kaa lazima mmoja kwa na hiyo confident. We ni mshae. But ni mshae because ni first time. After some time ni keep build up, I'm that cool. Do you think we can match? Well, maybe. You know, I need to know you more than me. I'll get to know if we can match. Yeah. Mm. I'm within a one I'm shy. Public. Publicly. Yeah. So like see the kuchuko kwa mabeshti wangu like in front of kwanza kwa mabeshti siwezi. I'm shy. And you could introduce like this is Daisy, this is my girlfriend. So what uta react aje utakaje? Nakwanga mshai sana. Ile tension like where's your ngea? New tense. What? So ukiwa home. Like what do you like doing at home? Ukiwa kwa nyumba. Ukiwa kwa nyumba ni usikiza mangoma na kulia tu. Naingia YouTube. Natoka, nina natembea. Oje fikiria kutafuta hustle hivi kitu kama hustle. Oh, niko na hustle. Yeah. Side hustle. So what do you do? Wanna dance. You dance to get paid. Video vixen, yeah. Yeah. Yeah, to get paid. Oh, that's good. Nilikuwa na fanya secular. Yeah. Sign kangia kwa ngoma za kina Bahati. Gospel. Yeah, gospel. Yeah. Yeah. Yeah, that's good. Me like nisema na hustle na kuanga sometimes na kwa cashier with some supermarket huko Halingam. Yeah. And so far me, I like my hair. It makes me look complete. Yeah. So if I may ask, so far, what do you like about me? Much. My eyes. What about them? Makasit. Thank you. Wow. So utafanya ni blush then. Yeah, only my eyes, so you're too new to me, and you're not too any perfect one. What's your picture? Minil kumbia, like your smile. You look great with you. Nini ngini? Complexion, your light skin, so. Light skin? Yeah. Aye. The light skin compared to. Okay, so kumbia, miss is it them dark, like. Yeah. Who is it them dark? No. Totally not my type. As in, so unangalia tu light skin. See, okay, beauty. According to me, beauty lazima kuwe tu ukuje na complexion. Na kama niko na beauty na tabia niko na mbaya. Hey, see, hapo still we can't fall. Character pia ni lazima. Character ni muhimu. Yeah, but your character lazima ikuje na beauty. Lazima ku umeiva. Yeah. Okay. Yeah. Mimi nataka boy mtoto. Niamu pierce, niamu ja pierce, auna tatu, how? See, I told you. Unatembea je bila tatu? Occupation yangu, so siezi tatu. Nitaka kuwa mse wa finance in future, so I can't go in a bank, in tats, pierce, yeah.